tulikatuisha kwa mabitide ya watu. Baba yangu alikuwa anatoka hospitali. Alikuwa kama limopere erni. Kisha yeye kutoka hospitali, tuko tu mnyumba vile. Watu walikuwa wanaenda lala kwa mapori, asubuhi wanarudi tena kwa nyumba. Sasa baba akishatoka hospitali, shit, tukona. Tutabakia na chungana naye mimi na mama. Kakaangu wote wakakimbia wakakua ndalala kuli mwile mawusiku saba likuya wana utukutana mnyumba wakasema nyinyi mungu nafanya kiburi mungu nachunga musikilize maneno wakonda nasema njuga nanya mpendi kukimbia njuga wakaua wapara hakuna vishi certificate nataka samba kusukumu nataka samba wana basi kuintimidea sana njuga litulukia kwa shema mungu wakaua wazazi kanifiole vile basi watu wengine ndio walikaa saa asubuhi na ndio kumwona saa hospitali baada ya kaka ni baka akaanza ni baka mbele akanipiga piga sana sasa walipiga ni saa simoe iko na ile maumivu kulalamika na ndio akaanza kunibaka mara moja. Walikia pika pika zingine na viko na baka tu. Nasema tu mungu wapinire tu ushua wakunifanyizia maisha mzuri. Maisha mungu naribika sana ujia hili. Unisha kwa kilema. Sina kisi ya kuchunga na kikuwa hili. Siweziweza kufika mwendo fasi fulani. Nisha tu. Nisha bachia mungu wasi ya wapinire peki. Ndiyo, nishida kawambi sana. Hapa lisifika fujo tu kidogo ni kubaka wa mama na watoto. Ile kabisa njo inakuwa zinakuwa sanjo bitu principale yao ya vita. Nikasikia tu lisasi na lia mara mama nasema basi banakia tena. Na mimi naona ka info banabaka tena watanda kukufa tu siku yake tena nawazia kama andeza tena wanaanza nibaka tena na ni resiste. Najua kama ni kukufa tu. Lakini mimi naishi tu mwasiwasi sana. Now it's become like a weapon. The raping has become like a weapon. Every time when there is trouble, there is fighting, women are the first victim, the first targeted because they get raped every day. And when the displaced people, when they are here in the camp, it's not even safe for them because when women, they go and look for firewood, they get also raped there. ActionAid is supporting the survivor of sexual violence by providing them psychological assistance so they can accept their life and not lose hope. ActionAid is supporting a forum of women called Sauti ya Mama Mkongomani, Congolese women's voice. They decided to work for peace in DRC because they are tired of this war. Men, they've been talking, we have been hearing a lot of speech from men, but there is no solution. Now let us stand up and look for our own peace. S'il vous plaît, nous demandons la paix, rien que la paix, pour que la femme congolaise se retrouve, parce qu'elle a tant souffert. Trop, c'est trop. Nous voulons rentrer chez nous. Merci. Maintenant, sur la violence sexuelle, la femme est souffre. Elle est violée partout où elle est. Même ici, dans des cas, elle est violée. Raison pour laquelle elle demande de rentrer chez elle, pour qu'elle retrouve sa vie. Parce que l'honneur de la femme congolaise est déjà bafoué. Finding a solution is more important than ever when you see women with these terrible problems, when you hear the statistics of 3,000 rapes or so every 6 months. And those are only the ones reported. So it is a catastrophe, a human catastrophe which has been largely hidden from international view, and we have to solve it as part of solving the overall problem. Mie naweza mwanamke alikuwa haya simama. Sasa mama amesimama. Mama amesimama juu ya kutafuta amani. Mama amesimama kwa maana ameona ameteseka. Mama alipiga hodi fasi yote hawakumsikiliza.
kumbe afadhali naye mama simame aanze ajiteteye, kwa maana alikuwa anatuma watetezi wa kumsemea. Sasa leo mama anasema pana, wale watetezi saa zingine wafikishage habari yangu, kumbe acha peke yangu nisimame mimi mwanamke niende nikajiteteye ili nipate usalama, kwa maana mama anateseka, mama anabakwa, mama njiko nakimbia na vitu kukichwa. Mwanamke amesumbuka sana, amesumbuka sana. Mwanamke anaomba amani, mama naomba amani. Mwanamke anateseka sana. Mwanamke anasema vita ikomeshwe. Vita ikomeshwe, usalama urudi. Mwanamke ndiye kalime shamba yake. Chakula ambacho mnatupatia haitoshe. Tunachoka na misaada. Sasa ni wakati ya kusema mwanamke arudi kwake. Mwanamke arudi kwake, ndiye kalime shamba yake. Mumpe usalama. Sende polisola na mwanamke. Gouvernement lizola na mwanamke. Mutia silaha chini, mutia silaha chini. Mwanamke arudi kwake, ndiye kalime shamba zake. Asante. We are at Tebeka Church. The school is called Mongoma. And these are IDPs from Kibumba. This building is a part of the school, but now they are not using it as a school. They are using it as accommodation for these displaced people. But still, the 11 households left here, this space is not enough for them. These people, they have received food from Action Aid. They received also blankets, kitchen set, and for pregnant women, they received mattress. And they received also two mosquito nets. Nalia kuona mwanamke alikuwa analala ndani ya nyumba yake. Leo anaanza lala ndani ya tent. Nalia kuona mwanamke alikuwa anaendea kushamba ipeka na jirimia chakula yake. Leo mnaanza mpakulia kibakuli mwa maragi pour 10 jours. Ni mama alikuwa anakumalisha masaki na masaki. Mwanamke mkongomana anasema inatosha. Inatosha, napenda arudi kwake aende kalime shamba yake. Inatosha, mwanamke mkungumani arudi vijijini aende alime shamba yake. Nauzika sana, nasikia huzuni sana kuona mwanamke mwenzangu anashindikwa na garagara katika barabara. Nauzika sana, inasumbua roho yangu sana. Vita vikomeshwe.